Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu katika meza ya kimichezo ili tuweze kujuzana mambo mbalimbali yanayojiri katika meza za kimichezo katika Steam TV ndani ya kipindi ukipendacho cha Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri katika anga za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ambalo limetaradadi katika anga za kimichezo ni Simba Sports Club kuweza kumnyuka Ihefu FC kutokea pale Balali Mbeya, wababe wa watani zao wa jadi hawa Ihefu FC, ambapo wameweza kwenda kubugia magoli mawili kwa moja na kuweza kuwafanya Simba Sports Club kuweza kufikisha alama 18 baada ya kucheza michezo sita na kuweza kufanikiwa kushinda michezo yote na kuweza kukaa katika msimamo wa ligi kuwa wa pili wakiwa nyuma ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club, ambao wana point 18 kama ilivyokuwa kwa Simba, lakini wakiwa na faida ya mchezo mmoja mkononi, lakini pia wakiwa na faida ya magoli mengi ya kufunga. Hivyo basi msimamo wa ligi unabaki kuwa Dar es Salaam Young Africa akiwa anaongoza akifuatiwa na Simba Sports Club. Basi hapa kitu ambacho nataka kwenda kukiangalia, tunaenda kuitazama mchezo huu ambao uliokuwa umechezwa baina ya Simba Sports Club pamoja na Ihefu kutokea pale Balali Mbeya. Basi uchambuzi huo utaletwa kwako na Steven Mapunda kutokea hapa hapa Steam TV. Kubwa zaidi, kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kulibonyeza lile neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, itakuja neno or, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushoko mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti. Wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa, lakini kubwa zaidi wanatoa huduma ya kuweza kufundisha masuala ya urembo kwa ada nafuu kabisa. Kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover karibu na serikali ya mtaa. Ukifika kituo cha mabasi cha Stopover, basi utaona jengo kubwa la Kapinga House, ambapo katika floor ya chini kabisa utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wapo mkabara na ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover. Basi fika hapo uweze kuhudumiwa na kuweza kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya urembo. Wao wanapatikana kwa kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii, basi utaweza kuongea nao moja kwa moja na kuweza kupata huduma kutoka hapo Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu ili uweze kupata huduma iliyo bora kabisa ndani ya Jema House of Beauty. Basi leo hii tuendelee na uchambuzi wa mechi iliyomalizika hivi punde baina ya Simba Sports Club pamoja na Ihefu kutokea pale Mbalali. Basi katika uchambuzi huo utakuwa nami Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV. Karibu kwa ajili ya uchambuzi uliotukuka. Simba naweza ambacho naweza nikasema imeshinda, ila bado haiko kileleni. Kudosi kwa kikosi cha kocha Moses Basena wa Ihefu, wameonyesha ushindani wa hali ya juu, wamezidiwa na pressure ya quality mwisho wa siku, japo principle mpango wao ulionyesha wameisoma Simba na wamejiandaa kumdhibiti. Ilimlazimu kocha Robertinho kurejea kwenye makablasha yake na kufanya mabadiliko ya kiufundi, kimbinu na kimkakati kwa wakati mmoja ili kupata matokeo ya ushindi dhidi yao. Mabadiliko ya kiufundi, yani tactical substitutions, na maanisha kuwa walipomtoa Kibu Denis na kuweza na Kibu Denis pamoja na Bareke na kuweza kuwapa fursa Moses Firi pamoja na Jose Miksoni, hii pia iliweza kuleta mabadiliko makubwa ya kuweza kuwafanya Simba kurudi katika hali yao ya kuweza kuhitaji kupata pointi tatu. Kwa maana siku ya leo walivyokuwa wameingia Simba, tunafahamu kabisa kuwa
walikuwa na nguvu na uwezo wa kuweza kupata ushindi wa magoli zaidi ambao wameyapata, lakini kutokana na mfumo, lakini pia kutokana na hali ambayo ya kikosi, kila mmoja anafahamu kwamba wametoka kucheza mchezo mgumu baina yao na National Ahli kutokea kule nchini Misri. Wamecheza Dar es Salaam ndani ya siku 4, pia wameenda wamecheza pia na kule Cairo na kuweza kupotea, lakini wamepoteza kwa kikanuni wakiwa na goli aggregate 3-3, lakini wameweza kutoka kutokana na kanuni ya goli la ugenini. Kwa unakuja kuona kabisa nguvu walizotumia kuweza kutengeneza magoli matatu kwa timu kama National Ahli, bila shaka ni nguvu kubwa sana ambayo ilikuwa imetumika. Kwa hiyo hapo leo hata mimi mwenyewe pia sikushangaa sana kama Simba walivyoamua kucheza kwa jinsi ya kuweza kuamua tu waweze kupata pointi tatu ili waweze kupumzika na kuweza kujipanga zaidi na mechi ambayo inaofuata, ambayo inaaminika kuwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wao, kwa sababu mbali ya kwamba wanacheza na mtani wake wa jadi, lakini anacheza na bingwa mtetezi wa kombe hilo ambaye kwa sasa tayari ameshapoteza alama tatu mbele ya IF na ameshaandika dosari ya kupoteza mchezo mmoja, wakati Simba hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakuwa ni mgumu kwa upande wa Simba, lakini pia ni mgumu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo walicho kiapply Simba, nilitegemea kukiona wangefanya hivyo kutokana na nature ya kitu ambacho kinakuja mbele yao. Mabadiliko ya kimbinu, tactical adjustment, ukiangalia kuna wakati Robertinho aliintroduce double strikers ili kuivuruga loki walioifunga Ihefu kuanzia eneo la kiungo, ulinzi waliokuwepo Manyasi na Akpan, baadaye akina Mwashilindi na Msala kuingia. Strategy change ambayo ilikuwa imefanyika, yani kimaanisha kwa mabadiliko ya kimkakati, kuanzia kipindi cha pili Simba ya Robertinho iliamua kuongeza kasi ya mchezo, kuongeza pressure ya mchezo, pamoja na kutanua uwanja pande zote ili kuhakikisha safu ya ulinzi ya Ihefu haiko comfortable wakiwa na mpira na bila mpira, na kuruhusu makosa ya lazima ili kuinufaisha Simba. Japo kuna papara papara ambazo zilikuwa zinafanywa na wachezaji wa Simba, ambazo kwa kipindi cha pili mwanzoni kabisa, kama kungekuwa na utulivu, wangeweza kutengeneza magoli na kuweza kuweza kuwa comfortable mapema zaidi na kuweza kupumzika, wasingetumia nguvu kubwa paka dakika za 90. Tumeona kabisa kuna kipindi ambacho Saidon Dibazonkiza aliweza kupata mpira na kuweza kupiga wakababatiza, na mpira ulikuwa unaelekea katika eneo la kuvuka goal line, lakini goalkeeper wa IF walionekana kuwa makini zaidi na kwenda kucheza hadi katika hatua ya mwisho, ambapo ikiwadai kaja kuzaliwa kuwa kona baada ya Saido kupiga na kumbabatiza beki na kuwa kona. Kwa hiyo kuna kosa za staili kama hizo zimekuwa nyingi zaidi, na hata kuna kosa nyingine ambayo ilifanywa na Moses Firi, ambaye alikuwa amemchukua beki vizuri, ametoka akiwa sideway, akati anaingia katikati akahitaji kufunga katika engo ngumu, akati alikuwa na uwezo wa kuweza kutoa pasi kwa mtu mwingine na kuweza kufunga, lakini akataka kulazimisha kufunga akitokea katika engo ngumu na mpira ukatoka na kuweza kugonga nyavu za nje. Kwa hiyo kuna baadhi ya nafasi ambazo Simba walikuwa wamezitengeneza, lakini walishinda kuconvert kuwa magoli, na ndicho ambacho kilizo kuwapelekea kuweza kupata matokeo ya staili kama hiyo. Ingawa ukija kwa upande wa IF leo hii hawajatengeneza nafasi nyingi, na hakuna nafasi ambayo unaweza ukawalaumu kwamba kwa kuto kutumia nafasi umeikosa, zaidi tu Saiduni aliweza kupata nafasi moja ambayo baada ya Shemaroni kufanya makosa akaupata mpira na kuweza kukimbia nao kwa umbali mrefu na hatimaye kuweza kulikimbia goli, lakini Shemaroni anakimbia naye pa kwenye boxi na anakwenda kublock mpira na unakuwa kona. Lakini mimi ninaamini kwa speed na kasi ile ambayo kosa ambayo alifanya Shemaloni, akilifanya kwa mtu kama Maxim pia Zengeri, au akifanya kwa mtu ambaye mwenye speed zaidi kama Jizidu Kapele Moroko, basi inawezekana pale Simba wangeweza kuongea lugha nyingine. Lakini yote kwa yote wameweza kujidefense na kuweza kujiweka salama na hatimaye kuweza kujipanga vizuri kuelekea kwenye dabi. Mwisho kabisa, huyu Robertinho aina yake ya soka ni hatari kwa mpinzani yoyote.
kwa aina ya quality alionayo kikosini, pamoja na kwamba wengi walitamani soka laini huku yeye akiwa ni muumini wa kasi na direct football, na pia amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa tunamuita mzee wa objectives. Kwa hiyo ni kwamba anajua madhaifu ya timu yake yalivyo, kwa hiyo ameitengeneza timu kwa kucheza kuwa objective, kwa maana kwamba tunachezaje tukiwa tuna mpira na tunachezaje tukiwa hatuna mpira. Basi unajikuta kwamba lazima tu kwamba muda wote unajikuta wewe katika eneo la kiwanja ni mtu ambaye unakimbia mita nyingi kuliko mpinzani wako. Na huo ndo mpira ambao anaupenda Robertinho. Simba anasalia nafasi ya pili katika msimamo wa ligi akiwa na alama sawa na kinara Yanga Sports Club kwa faida ya goal difference na game moja mkononi kwa Simba. Kwa hiyo kitu ambacho anaweza nikasema, tukutane Kariakoo Derby na tuone nani ambaye anaweza akaweza kuibuka mshindi, kwa sababu atakayeshinda kwenye derby hiyo basi huyo ndiye ambaye anaenda kuwa rasmi sasa kiongozi wetu kwa michezo saba ya awali ya NBC Premier League msimu huu wa mwaka 2023-2024. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Hadi wakati mwingine, producer kipindi Damian Mapunda. Asante sana. House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wana set nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwa jengo la Kapinga katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa